tumekuja kuwa surprise na maneno hapa ya videos ati sijui tuliongea tukiwa wapi. Nimewaeleza hawa maofisa kwamba mimi ni bishop wa amani. Hili tunasema tu ni kwamba hii maneno ya boundaries ambaye tunasema kila wakati, wakati imefika wa kuaddress maneno ya boundaries. Kwa mfano, kama mbunge wa Tiaty, tuko na shida kwa boundary yetu na Turkana East.